Kwa majina anaitwa Paul GSM, ni mkurugenzi wa kampuni ya Paulo GSM inayopatikana Njombe mjini. Tunajihusisha na utengenezaji wa simu, kwa jina jingine mafundi simu. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wateja wote, nakaribishwa Paulo GSM kuhudumiwa. Tunapatikana Njombe mjini, stendi ya zamani, tunatazamana na ofisi za Tigo Shop. Kwa matatizo ya simu yoyote, simu yako inakusumbua, imevunjika vioo, yote tunatibu. Pia tunauza na spare za simu. Kwa mawasiliano zaidi, piga namba 0759904900. Pia unaweza kutupata kwa WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Pia tucheki Instagram kwa kuandika Paulo GSM from Doctor. Nyote mnakaribishwa.